Polisi katika kaunti ya Baringo wamemkamata mtu mmoja anayeshukiwa kuwa jambazi hatari katika eneo la Kapedo na wakampata na bunduki mbili mikononi mwake. Polisi wanasema wamekuwa wakimsaka kwa miaka minne na anashukiwa kuwa ndiye mhusika mkuu wa uvamizi wa ujambazi katika eneo pana la North Rift. Kamanda wa polisi huko Baringo Julius Kiragu amesema kukamatwa kwa jambazi huyo ni hatua muhimu katika mapambano dhidi ya uhalifu. Alisema kuwa jambazi huyo alikuwa na silaha mbili na risasi 15 wakati alipokamatwa. Na vile nimesema kupitia intelligence yetu, multi agency tuliweza kumshika kule pande ya Kapedo na katuelekeza kwa mali alikuwa, na tukapata bunduki mbili na risasi 15. Tunaendelea kutafuta wale ambao wanahusika na yeye, na pia tunashuku kwamba bunduki zingine bado ziko kwa familia na wale marafiki zake, kwa sababu yeye ndio coordinator wa vijana katika area ya Silale paka Kapedo, na coordinate vijana kwa mambo ya wizi ya ng'ombe. Lakini pia ametusaidia na information ambayo tunaamini kwamba tutaweza kupata bunduki zingine mingi. Pia ijulikane for the last 2 weeks tumeweza kupata our bandit watatu, na moja ambaye tulipata pale Roruku, majoa pale Roruku tumekuwa na issues, na tuliweza kushika moja hapo ambaye amekuwa kihusika na ng'ombe, na in fact tukapata ng'ombe kwao. Mwingine tumepata upande wa Arabal, area Arabal, na tukalikava pia bunduki. Huyu naye watatu sasa na bunduki tatu so far. So kwa hivyo ni progress mzuri kwa hiyo operation ambayo inaendelea North Rift.